Karibu tena kwa Iliungua Adventure. It's your boy Send the Adventurer from HK team. Leo tumekuja maeneo ya Maruhubi kwa ajili ya kuweza kuhabarisha mambo mawili matatu tu ambayo yanapatikana huku kisiwani Zanzibar. Ni umbali kama kilomita 2 hivi au 3 kutoka eneo la Stone Town, sehemu ambako kasri hii ilijengwa na mfalme huyu ambaye alikuwa akifahamika kama Said al-Baraghash, ambaye alikuwa ni mfalme wa 3 wa Zanzibar. Huyu alikuwa ni mtoto wa Sultan Said ambaye alikuwa akimiliki eneo hili, na alijenga kwa ajili ya sehemu yake ya mapumziko yeye na masuria yake, ambako alikuwa anakuja kupumzika pindi anapotoka kule Stone Town. Alikuwa akifika hapa kwa ajili ya mapumziko, na jengo hili linasemekana lilijengwa mnamo mwaka 1880 mpaka mwaka 1882 ndio jengo hili ikawa limekamilika. Bahati mbaya halikudumu sana, lilitumia kama muda wa miaka 98 hivi, likapata ajali ya moto likaungua. Na kama unavyoweza kuona pembezoni kule kuna nguzo ambako ndio nguzo zilikuwa zimeshikilia varanda ya juu ya gorofa ya kwanza kabla jengo hili halijateketea. Hivi ni vyumba ambavyo alikuwa akiwaweka masuria wake kwa ajili ya kuweza kupumzika nao, na nikisema masuria na maanisha wanawake au vijakazi, au tunaweza tukasema ni hawa wanawake, yani kwa lugha ya pembeni, lugha ya mjini tunasema nyumba ndogo. Alikuwa na nyumba ndogo 99 ambazo zilikuwa zinakuja, zilikuwa zinahifadhiwa huku, na zilikuwa zinakuja, na alikuwa anakuja huku kupumzika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata starehe, anatuliza nafsi na vitu kama hivyo. Sasa tuelekee kwenye sehemu ambako alikuwa akitumia kwa ajili ya kuweza kujisafisha, majakuzi yake ambayo alikuwa akiweza kuyatumia. Kama unaweza kuona juu huku ni sehemu ambako mwanga unapoingilia, na sehemu ambako alikuwa akitumia kwa ajili ya kuweza kufanya massage. Kama unaweza kuona ni sehemu fulani amazing sana na kumetulia, yani ukiingia ndani zaidi ndio sehemu ambako alikuwa akitumika kama bafu, majakuzi kwa ajili ya kuweza kupumzika, kuoga, kustarehe, massage na vitu kama hivyo vilikuwa vikiendelea maeneo haya. Kama unaweza kuona kuna kisima cha kwanza, kisima cha pili pale. Sasa hivi jengo hili limegeuka kuwa nyumba za popo tu. Tuendelea kuonyesha kwenye vyoo vya sultani huyu alikuwa akijisaidia. Ilikuwa kuna vyoo 5, na inasemekana kwamba vyoo hivi vyote ilikuwa ni sababu kubwa, ilikuwa inasababishwa na mawimbi ya maji huko na kujaa kwa bahari. Ndio maana kwa kusababisha mpaka akaja akajenga vyoo hivi 5. Na ukiangalia vyote vina umbali tofauti tofauti, mlango wa kwanza, mlango wa pili. Kama unaweza kuona hichi ndio choo alichokuwa akitumia sultani. Yes. Mlango wa 3, wa 4 na wa 5, na hii yote ilikuwa ni sababu anapojisaidia akimaliza haja zake, basi ilikuwa inatakiwa ajisaidie kwenye kile choo ambako inakuwa ni rahisi kwa uchafu wake kubebwa na maji wakati maji yanapokupwa na kutoka kurudisha uchafu ule baharini. So hayo ni machache tu ambayo yanapatikana katika kasri hii ya Said, mtoto wa Said ambaye alikuwa akifahamika kama Said al-Baraghash, ambaye alikuwa ni sultani wa 3 wa Zanzibar. Na hapa tunatoka nje, kama unaweza kuona ni sehemu ya varanda na ukumbi ambao alikuwa akipumzika maeneo haya. Na pia kabla sijasahau, eneo hili bwana lilikuwa na bustani kubwa sana ya miembe na miti mingine mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupendezesha na kustarehe katika maeneo haya. Kama unavyoona upande ule wa pili kabisa ambako kuna kijani kibichi ambacho nakiona, ile kule ilikuwa ni bustani ya Said. Na sehemu hii pia kulikuwa kuna swimming pool 3 makubwa kwa ajili pia ya kupumzika. Huyu bwana alikuwa ni mtu wa starehe, mtu wa good time. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi pia kutengeneza mazingira yote ya kuweza kupumzika na kuburudika kadri anavyoweza. Hili lilikuwa ni swimming pool kwa ajili ya kuweka maua mazuri ambayo yanavutia na yanaleta harufu nzuri katika eneo hili ambalo anakuwa akikaa mida ya jioni. Kwa hiyo ni swimming pool kwa ajili ya maua tu. Lile kule lilikuwa ni swimming pool kwa ajili ya kuogelea, na swimming pool nyingine lile kule kwa ajili pia kupumzikia. So kuna mengi ya kujifunza katika maeneo haya. Haya ni machache tu ambayo nimekupatia kuhusiana na utalii wetu wa leo. Ridhika nayo, na till next time kwa Iliungua Adventure.